ukanigusa. Aha. Ukaniweka juu ya magoti yangu. Aha. Na vitanga vya mikono yangu. Aha. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye. Aha. Yafahamu maneno nikwambiayo. Aha. Ukasimame kiwima wima. Aha. Maana kwako nimetumwa sasa. Aha. Na alipo niambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Hapo Bwana asifiwe sana. Wakati mwanadamu anapomtafuta Mungu, kuna mambo Mungu anayasikia kutoka mbinguni. Haleluya. Shida unayoipitia, hata kama ni miaka mingapi, lazima Mungu anakujua. Haleluya. Hata kama ni miaka mingapi, Mungu anakujua. Lakini kitu ambacho kimeleta watu matatizo, wakati wameanza kuomba, wakifika katikati wanaona ni kama Mungu hayuko, wanaenda kwa waganga. Wanaenda kwa manabii ya uongo. Hapo ndio wanachelewa. Lakini Biblia inasema nini? Danieli alipofululiza mambo ya maombi, yeye hakuchali, aliendelea tu, nataka kumuona huyu Mungu. Nataka kuona hizi baraka. Nataka kuona hii nguvu ya Mungu iliyotetemesha wale watu wakakimbia. Yeye akaendelea, akaendelea. Biblia inasema nini? Mkuu wa Uajemi akiwa juu. Mkuu ya ukoo wenu. Unaletwa baraka, mkuu ya ukoo wenu ameshikilia. Kama ni certificate ameshikilia. Ndio unaona wale wasichana Mansolo. Mume anatumwa ameshikiliwa, hawezi kuolewa kama ya ukoo fulani hajaolewa. Haleluya. Amen. Kama ni gari imeshikiliwa, hawezi kupata gari kama ukoo fulani hawajapata. Ni waganga wakubwa. Huwa nawaeleza hii mambo ya Get Together. Wakisha kula nyama wanajua fulani ndio watapata gari mwaka huu. Tutaizuia. Kwende na mambo. Uko si. Bwana shesa. Lakini Biblia inasema nini? Malaika alipokuja akasema, mambo yako yamesikiwa. Maneno yako imefanya nini? Yamesikiwa. Imeshafika helikopta. Mahali kila kitu kinagawanywaga. Mahali miujiza inatoka. Ndio huyu malaika ameshuka. Hakuja kwa Danieli. Leo wewe Masi uko hapa. Leo Mary uko hapa. Kwa hivyo hajakuja kwa Danieli leo. Leo amekuja kwako. Maneno yako yamepatikana huko, ndio malaika ametumwa. Unasumbuka na school fees. Kwa hivyo Bwana ametumana. Unasumbuka na nyumba kufungwa. Bwana ametumana. Habari zako za kelele yako imefika. Hallelujah.